siku 30. Nafikiri baba kuna mahali tutakosana na wewe. Hatuwezi kubali. Nafikiri kuna wale wanakupotesha. Kuna wale wanakudanganya katika hawa ambao wanakaa nayo karibu. Hatuwezi pea William Ruto 30 days ya kuongea. Tunaongelea nini kama ile tulimpea William Ruto 3 weeks na ndiye hajafanya chochote? Hii 30 days William Ruto anataka kufanya nini? Dawa ya William Ruto ni maandamano. Hakuna dawa nyingine. Hiyo ndio dawa ya William Ruto. Mambo ya siku 30 tumpea William Ruto, hiyo ni kupoteza wakati na kuharibu muda bure na kufanya watu wazidi kukonda hapa Kenya. Tulikuwa tumepanga ya kuwa maandamano kabla hii shule funguliwe, tuende maandamano watoto wabaki nyumbani. Tukifanya maandamano na Raila Odinga, kama unajua uko na biashara unafanya na William Ruto chini ya maji, tuambie waziwazi sisi tujipange na wale ambao wako serious kukomboa Kenya. Ndio tunaona sasa zingine huko serious. Seriousness yenye tunataka kwako baba, lazima tuandae ili mtu tuambie kwamba ondoka enda. Na kama hataki kufanya, uchukue serikali 70%, yeye ile mtu abaki na 30%. Na kama unajua ya kwamba hauko shinda, ni hii ni poroje propaganda unatuambia kila mara, pia wachana nazi. Kila mtu abaki na maisha yake. Kwa sababu 30 days unampea ile mtu ya nini? Mtu akuibie. Alafu ujue kwamba huyu mtu amenibia. Na mumfinya mweko kwa kona. Bado unampea nafasi apumzike. My friend baba, iwapo kuna kitu mnapanga na William Ruto, hiyo ni yenye watu wawili. Tuko na wale ambao wanaweza kuongoza, tusonge mbele, tubadilishe Kenya, Kenya kuwe na maisha bora kuliko yale maisha yenye tuko nayo sasa hivi. Maandamano, tunahitaji maandamano ya kila siku. Tunahitaji maandamano ya kurekebisha inchi. Afadhali tuharibu, tutengeneze safari moja kuliko tunafanyie Kenya ukarabati ya kila siku ama kila mwaka ama kila baada ya miaka 5 tunafanyia Kenya ukarabati. Tunataka tutengeneze Kenya, tubomue na tujenge Kenya one and for all. Tupate njia mwafaka, tupate tiba bora. Hapo tutokapo tupate suluhisho ya shida ya Kenya uchaguzi na shida ya wale jamii mbalimbali. Kuna jamii mbalimbali hapa Kenya ambao waifaidiki katika ndani ya serikali. Jamii kama Mgiriama, Mjikenda, Mudigo, wao watafaidika wapi? Kama bandari ya Port, bandari ya Kenya, bandari ya Kenya iko huko katika maeneo ya pwani. Yule mkurugenzi wa bandari unapata ametoka from nowhere, ndiye anapandwa pale kwa maslahi ya mtu fulani. Kwa nini ile jamii ya Mjikenda ama jamii ya Mgiriama ama jamii ya Mdigo ama Mswahili apewe hiyo cheo? Mbona wasipewe? Hii ndio jinga unapata. Jamii fulani wanatoka fulani wanasema jamii ya Waswahili ama Mdigo hawajasoma. Hii ndio jinga tunataka kuondoa kwa Kenya. Ile kitu yenye jiko katika kwenye kaunti yenu, faidika na hiyo kitu yenye iko maeneo yenu. Ile bandari ya Kenya inafaa yule mtu anakuwa mkurugenzi kule ndani, akuwe anakuwa ni Mdigo ama Mswahili ama anatoka katika maeneo ya pwani wa Kenya. Si mtu atoka sijui Rift Valley ndiye aenda kuwe CEO, aenda kuwe yeye wezekani akuwe director? Kwani watu kutoka pwani wamekufa ama wana akili ya kulikuwa kuendesha hizo makampuni zao? So hizo ndio tunataka haki. Kila Mkenya afaidike. Sisi kama jamii tunatoka maeneo ya Western Kenya. Ukienda Soni, Soni imesambaratika. Muroni imesambaratika. Chemelil imesambaratika. Mumias imesambaratika. Tangu siku gani hizi makampuni zitasimama na zitamarika? Ndio nasi pia sisi tukue na uwezo wa kuchumi, uwezo wa kujiendeleza, uwezo wa kujenga maeneo zetu, makaunti zetu. Na hao hao viongozi ambao wanaiba kura ndio wanafanya hizo makampuni zinaanguka katika maeneo zetu. Na ndio wameingia tena Central Kenya, wanataka kuangusha hadi makampuni ya maziwa yenye iko Central. Wengine wanasema Uhuru Kenyatta wanamjumu, wananunua maziwa na pesa kidogo. Na huyu mtu anaongea hivyo, hana kampuni ya kutengeneza hata kibiriti. Hana.
hawana hata kampuni ya kutengeneza hata kibriti. So ni lazima zile makampuni ziko katika maeneo zetu, region zetu, makaunti zetu, tuangalie kama jamii, tuzingatie kilimo ili hizo makampuni zote zisimame. Tuko na vitu mingi, Riverton ziko. Tunaweza panda pamba watu walime ndio utupate makampuni ya kutengeneza manguo hapa Kenya ziko, lakini kwa sababu binafsi na uchoyo na walagai hao viongozi wanaiba mamlaka ndio wanakatalia wapi na wanakatalia hizo kampuni wasifanye nini, wasisonge mbele. Sasa hii jamii ya Kenya wanalia hadi kwa kahawa ambayo vile na mizagashangwa ndiye amepewa jukumu ya kusimamia kahawa na miraa na majani chai, watu wajalipwa wanalalamika. So ni lazima Mkenya tusimame kimoja, tushikane mikono kwa mikono, bega kwa bega. Kama ni Raila Odinga ndio tumtumie akomboe Kenya, tumtumie Raila Odinga na tumpe masharti ya kwamba mambo ya hizi vyama kukaa chini kuongea, hatuna muda ya kuongea na William Ruto kwa hizo wakati. Ni lazima William tajue ya kwamba hii Kenya sio ya mama ya mtu. Hii Kenya ni ya Kenya, kila Mkenya. Kila Mkenya ako na haki. Aidha mamako ana pesa, babako ana pesa, ni jukumu lako ukue katika Kenya, nuishi maisha mavyema, maisha mazuri. Si pesa zote zinaibwa na wachache wanagawa. Hii hatuwezi kubali. Na kama Raila Odinga wewe pia unataka kuingia katika kwenye chama cha walagai ya William Ruto, hatuko tayari kuingia katika kwenye serikali ya William Ruto. Tutachukua Kalonzo Musyoka, hata Karua Uhuru Kenyatta, akina Babu Wino, tuende tusonge na Kenya mbele. Wewe kama unataka kuingia chama ya William Ruto, ingia peke yako ama Raila Odinga. ODM mtawacha nje, tuchukue wale ambao wanaweza kuongoza, tuende mbele. Hatutaki kuongea ndio tupea suluhisho. Huyu jamaa tangu aingie serikali ni maisha ni magumu zaidi kuliko yale maisha Uhuru Kenyatta alikuwa nayo. Maisha yamekuwa magumu zaidi. Na anasema kwamba atisijui analipa deni. Haya deni analipa si yeye alikuwa anaiba pesa. Uhuru akileta si anaiba. Aroro na Kimura si wamekula. Wana launch ewa na pesa wanachukua. So tunataka hii ni onyo kwa Raila Odinga ya kwamba tunakusabia siku. Hizo masiku zako ikiisha, hatuna kupea tena nafasi nyingine sio mambo ya kuongea na William Ruto. Hatuna haja na William Ruto. Haja bado tunaweza kuwa na William Ruto kama atatusikiza sisi kama wananchi. Ya kwamba lazima fanye matakwa zetu. Na kama mnapanga na Raila Odinga ufanye matakwa ya Raila Odinga, hii hatuko tayari kama wa Kenya. Iwe Mkalenjin, Mkikuyu, Mgiriama, Mkamba, Mjaluo, Mluya, Mkisii, kabila lote hapo wenye hapa Kenya wanaumia jinsi kabila zingine wanaumia. Hata wenye wakondani ambao wanasema sijui Ruto Mkalenjin. Kuna Wakalenjin wanasafa zaidi hapa Kenya. Kuna Wakikuyu wanasafa zaidi. Na serikali ni wanasema president Mkalenjin, deputy ni Mkikuyu, na wote bado wanasafa. So kila Mkenya wanaumia hapa Kenya. So ni jukumu lako kama Raila Odinga utetee wa Kenya. Na kutetea wa Kenya lazima utuchukue ya kwamba tumekubali maandamano. Ili William Ruto afanye matakwa yetu. Pili, William Ruto akishindwa angatuke. Aache madaraka. Na ikishindwa nyinyi wawili kuelewana, wanajeshi wachukue maushukwani katika Kenya. Sisi pia tuongozwe na wanajeshi. Afadhali tuumie katika mikono ya wanajeshi kuliko tuumie katika mikono ya wanasiasa ambao wanachukua tax. Usuru wetu wanagawanya usiku na mchana. Pia iwezekani. Afadhali wanajeshi pia wachukue ushukani hapa Kenya. Waongoze Kenya. Hata kama watuongoze miaka 5 watuongoze, ndio wao wanasiasa walagaya kina William Ruto waondoke, watolewe kabisa na tukuje na wanasiasa wengine wapya. Wale ambao wanaweza jali maslahi ya jamii, maslahi ya Mkenya. Na la sivyo, yenye nafanyika Sudan sahii itafanyika hapa Kenya. Na itafika 2027. Itafanyika. Muendelee. Wakati viongozi mnajifanya nyinyi ni wajanja, mnakutana usiku, mnafanya maslahi zenu, ndio inanawili. Sisi pia tutakutana usiku kama wananchi, kabila zote tuongee lugha moja, tukubaliane kitu moja kwamba tunawatoa viongozi wote kuanzia Raila Odinga hadi William Ruto na watoke. Na tulete viongozi wale tunataka. Ama ikizidi tuambie wanajeshi tumekubali mchukue shukrani. Kwa sababu si kila mara tukiandaa na maandamano wiki mbili njoo tuongee. Tukiita kuongea hakuna kuongea, ni kijeli. So hatuko tayari kupoteza muda. Hatuko tayari kukaa katika hii serikali ambayo wana walimu
hawalipwi. Madaktari hawalipwi. Wananchi wataenda kutibiwa wapi? Wakati nyinyi bado mnataka kumpea William Ruto room ya kuongea, room ya kutulia. So ni jukumu letu sisi kama wananchi tusukume Raila Odinga asukume William Ruto. Si Raila Odinga ndiye atupange, sisi ndio tupange Raila Odinga ya kwamba tunataka maandamano, na kama sio maandamano waambie William Ruto atufanyie haya, na asipofanya tunamwendea without Raila Odinga. Ni lazima Raila Odinga ajue kwamba mahali imefika, tutafanya vitu zetu bila yeye. Lazima Raila Odinga ajue kwamba mahali Mkenya imefika, sisi pia tunapiga sababu zetu kama vijana. Tuko na wale viongozi tunaangalia kule mbele ambayo wanaweza kutusaidia. Viongozi kama kina Babu, viongozi kama kina Mwangi wa Iria, viongozi kama hao ndio tunataka, viongozi kama kina Oladama Lekina, viongozi kama kina Joho. Tunataka wale wakisema kama mbaya mbaya na tupate haki. Hiyo ndio tunataka. Hatutaki ukisukuma mtu akisikia zito anakuambia kuja, anakudanganya na peremende, wewe unatulia. Hii haiwezekani. Imefika wakati tutengeneze Kenya one and for all na tumalizane na shida ya Kenya. Hiyo ndio imefika mahali. Kwa sababu hatuwezi waamini wabunge. Wabunge wa Kenya ni walaghai. Lazima sisi ndio tusimame imara, tusimame kwa ajili niaba ya Kenya. Kwa ndio yangu ya mwisho. Nataka kuongea kuhusu mambo ya